from? Why? Nyinyi mnajua action zote za viongozi hapa ama mjui? Si mnajua? Sasa nataka niwaulize. Je, safari hii tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Na mimi nataka niwaambie, nikimalizia, Uhuru Kenyatta has done his responsibility. Yeye amefanya yake. Sivyo? Amemaliza, amekuwa president for 10 years. Sivyo? Nyinyi kwani mmetosha kuzaa viongozi? Don't you have others that want to become president in the future? Si mko nao? Na safari ya kesho upangwa lini? Safari ya kesho upangwa lini? Sasa mtajipanga leo na mposifanikiwe kesho ama mtangoja kesho? Sasa kujipanga leo ni kushikana na Wakenya wengine. Na hasusan tushike Raila, Amolo, Odinga, tumpeleke Ikulu, baadaye atuachie Uhuru. Sivyo? Si baba atuachie nini? Nataka niwaulize. Tumekubaliana hapa kama ni mdomo, mdomo. Kama ni noma, no. Mbona siwasikii? Kama ni mdomo, no. Kama ni noma, no. Kama ni mbaya, hawajasikia baba, hajasikia hiyo. Kama ni mdomo, no. Kama ni noma, no. Kama ni mbaya, no. Lakini wa Kenya safari hii tutapeleka Raila, Amolo, Odinga katika Ikulu, my friends. Wale ambaye wamekubaliana na mimi wanyoshe mkono namna hii. Unajua nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa namwambia my brother Junet na Peter Kenneth, na mimi nyinyi mnaniset. Mnanipatia nafasi kuongea mwisho. Ati watu watakuwa wamechoka. Lakini ile energy nimeona hapa ni kama ambaye mmeamka saizi, my friend. Sasa vijana, tumekubaliana. Tumekubaliana. Unajua hata mimi niko na ndoto za siku za usoni. Hata mimi, sivyo? So nitakuja kushikana na vijana wenzangu. Tujipange siku za nini? Za usoni. Sasa namalizia nikisema, kwa heshima na taadhima, namuomba the fifth baba.